You are doing your job. Don't be intimidated. Fanya kazi yako ya oversight. Lazima tuambiane ukweli. Sindio? The things in the county are not going wrong. Kuna vitu mingi haziendi sawa. If there are issues, if 10 million has come out and the gas cylinders zile tunapata ni za million kumi. Alan, with fellow parliamentarians, we will stand by you. Hii county ni yetu. Na tunataka wakati vitabu za historia zinaandikwa. Waseme wakati huu, Alan Chesang alikuwa senator wetu. And this was his role. Stand up, speak, don't fear. Sasa, na nyinyi kanisa, nyinyi pia ni wapiga kura. Tulikuja hapa tukaomba kura. Trans Nzoia hii, wale tumezaliwa hapa. Wale placenta za mama yetu zilizikwa hapa. We know that Trans Nzoia hii ni Kenya ndogo. Leo ukipata mzee Osekuku, analia. Ile mgao muliagizwa nyinyi jamii ya Iteso ilienda wapi? Mulipata? Wale wa mama mlikuwa mnaambiwaga mkienda kaunti ukifukuzwa, piga nduru toa nguo, mnaendaga kaunti? Hakuna. Dom, nyinyi walemavu, mumepata portion yenu? Tuwache kudanganyana, tuambiane ukweli. Trans Nzoia ni yetu sote. Uwe Mteso, uwe Msingwiri, uwe Mturukana, uwe Mkikuyu, una nafasi hapa. Hii ni Kenya ndogo, tunataka usawa. Pili, mambo ya ufisadi. Mara mingi hapa ukisema kitu, unapata mkutano siku hizi, gavana akienda mkutano anabeba wale watu wa reinforcement, anabeba hawa mawaziri wake na wengine, hata vijana wa shule. Ukiongea tofauti unapigiwa kelele. Mazishi imekuwa ni hivyo. We are leaders, we are elected by these people, and we must listen to each other. And what really bothers me, Mheshimiwa Senator, huwa naondoka naenda nje kutafuta amani. Na nje huko kutafuta amani, lakini kwenu huku nyumbani, unapata kuna matusi, hakuna heshima, mama mjani haheshimiwi, mlemavu haheshimiwi, wale wa jamii zingine wanasema jamii ndogo hawana nafasi, hawana sauti. Nyinyi mnataka Trans Nzoia aina hii? Hapana. Maine ndio baba hapa mliana. Enye mwenye Trans Nzoia aina hiyo? Mwenye Trans Nzoia hiyo halerie? Yeye kimilembeta? Nono, kwa mfano, ukiamuka kaunti hii, ukisema Eugene Wamalwa ni mbaya. Mimi na gavana tulipewa tiketi kwa chama ya Eugene. Sasa Eugene sasa amekuwa mbaya. Ukipata speaker wa National Assembly ni mbaya. Huyu senator ni mbaya. Mbunge wa Endebes mbaya. Mbunge wa kwanza mbaya. Wa Cherengani mbaya. Hata huyu wenu ni mbaya. Abana anumla? Na anumla? Elisa nga Mungu papa ka kenyo hangali mayumu. Umu anoyumu. Umu ayumu. Mama mbogo yumu. Abana anumu? Abapa apomu bita? Waziri, ukirudi salimia governor.